ye wa mayakalo. Wazi ya mayakalo adecho ilu maho yotao. Isina kola msirikali karibu miaka 25. Ikazi oparanya kakola, emanyire mbu, evutso otweni. Unenende ya mahoa kakwenye kurekebiche. Ndiyo kuranga na mahoa kappointment. Ndijira kukaunti, serikali waziru upanga mapema. Nola nijenda nende mama penina ano, manjiru meisa manjiru hujira mserikali ya. Kole anu ndabara kavanchi, bako nange ikasi ya anje. Unenende amandu basoma, batoto. Ne manjiru mbu chief of research bako larula batoto wa. Serikali yaji lazima ikuwe na ehibisha maana sana esienga gavana wenyu esienu mudu wa propaganda tawa esienu the experience ya kutosha yu kupanga mawa kekauti ebole ruambu anakulinde isipita ilangu wame ushiri health center injirayo isipita liyefuino tenyako yuhole yuwe health center alafu yuwe level 4 level 4 larera no ni misala madaktari wala vao matana tuingi la vao alafu kwa hiyo ambulance lakini nawezekana wezekani andi bolero mbu abundua no chukulene ndi primary school nombata ECD chambi kitao SCA ECD is a devolved function. Jorumal mande viongozi venyu wako upa ikura tarete saa kwenye kumba hii at the primary school upa ECD Shambit kubera wano orlangan wati ya Ematende hili duwa hili aresa nukuchenda roho chobulai makuwa kama tukone nende obulamu water project ingoza matia ECD njirayo ndenyama mama vanja vos amazi vanyo wanenja mtingi kwa panda kusea mwalo taa kana mama oye mama bakupai kura indai imanyire mbu waka jina kukaut waka tila na mkua kamati na nyambende fiyama bulishyama ya mama kutopa ya shilingi elfu amusiti hini kuinua maisha yenyu ajana ni nyama ni wakupai kura sana alafu imanyire mbu isoko hefu ya ingote the Yoruba modern market in Gotia. Mahomba is up on Yeneo, Pozrao Tita, Rema Mati, Ilivijana Wetu, Rosi Casva Orange, I know. The Casva Ware, Casi Astino, small contracts. The Yoruba is a mama, Navijana Wang. Vijana Hoi! Mama Hoi! Mama Mopai Kurangai. Nesie emanyire mbu ikura ya tarehe 9 this time round kwenye hupa ikura umundo umundo nishide nyine mkupa ikura patapote ya tamu umwana ulangu wa mkilofas chalini the experience tamu ya kaba MCA miaka chirano kwa mwila kusendet kwa kutati ya mwaka kakameka kauti lakini yoda yo lukwa werene ni motion msendet yoko metama pesa kakameka kauti na pinga 2 billion shillings za kuita na wananga badala ya kutrukana nende North Eastern kwa sababu yeye ni Mkenya, yeye si mwana Kakamega, yeye ni Mkenya na ndo saya chende mkarimu no na pinga 2 billion shillings za kuita na wananga yoba gavana wa Kakamega kaunti ndio wandu wanje batoto ikure amukupata reti sa gavana ndio mupre SCA Ulanga Mufanandis, Barasa, tukiungana na mheshimiwa Ayubu Savola. Semeni inawezekana. Wacha nione kura Barasa. Imanyire mbu, ulinende tishida mkari karimu. Ama kwa kemi kuhonye, it's permit, ulinende ishi. North ya West Kenya, shonyole permit luangu ta. North ya Butali, shonyole permit luangu ta. Kumera brokers, venji ramu. Sahi North ya West Kenya. Mekonje titanga yo. Noli inge itani ndani. Shili inge elefu sita roti za kilofas madani. Nijira wanduwe banyaka na amkarumu no. Ojo na tupamit. Isi nijira yo amakuwa kati pamit.
Ezokwana bidi watu wetu wapate permit ya kupeleka miwa West Kenya, ya kupeleka miwa Botali, alafu amekuwa kama Mianzi Sugar. Ifo fuese ya wando watoto wando manye kwa hira kimiko wajimu ya zisho. Lakini matapeli waliingia huko, ndiba hira mundu waliye nyango kuse li chini mkoti. Lakisema wawo wanataka bora moshi. Isi denjino kubola kwenjina kukaunti. Oparanya nali finance minister, Baba Raila Amolo Odinga akiwa rais wetu, na sinendi governor. Hiyo kampuni yetu ya Mumiazi Sugar lazima tutaifufua. Wasemeni inawezekana. Mama hoi. Vijana fire. Nema langa. Imagine mbu ikasi yebu governor. Lazima ukuo najua kupanga mambo ya ugatuzi. Eze ndingi la kukaunti. Eze kumane the world fund. Shilingi milioni 20. But what? Ngoza Matia. Jinoish Komari. All the 60 words. Wazo kwenye wala milioni 20 ili tuweze kuweza maendeleo hapa mashinani. Nukuche enda kurio lani wako kona makuwa kukatusi ni devolution ni maendeleo amalai. Ano denjire nyua maduwa anje. Nukuche enda nasi. Yula tareti saa. Mugupe resie nende nende mweshimiwa ayu usabuli. Ikura ya president. Sisi kama wana azimio. Tunashukuru sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa sababu ametambua wamama. Wamama hoi! Yabukula Deputy President Uhuru Martha Karua nesiepo rembo serikali yanje 50% itakuwa wamama. Wamama hoi! Nakutenda kurio manyirembo kusiobane ni serikali ambayo iko na baba na mama. Alafu ndugu zangu wa Kenya kwisha, ningependa kuambia hivi. Ejiwa bola mbu, you must deliver 70% ili mupate 30%. Ndole ngeri kura ya kupwa 2013. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipata over 80% ili Kakamega County. 2017, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipata over 90%. Ini Kakamega County. Ano mkula Musalia Oreho wetangula Avonagamu they deliver 70% over nyore 90%. Mimi ningependa kuambia ndugu zangu, mujipange kuenda kwa upinzani. There is no way you are going to get 70% of the votes in Western region. Hiyo haiwezekani. Ye mujipange kuenda upinzani. Tajina kumanyire mbu serikali ambayo inatengenezwa hapa. Okwadhire mkulu, itakuwa serikali ya Azimio, atapatia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wacha nione kura Raila Amolo Odinga. Imagine kutenda huria watu wanje vos, tutaleta maendeleo hapa Kakamega, na mimi niko na imani. Yula tareti saa, awato oto vanje, ulachendra lala, kukumera miko na mpango dhabiti ya kusaidia ndugu zangu wa mama wetu na dada zangu abokurula ano Butoto North na West Butoto, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nasimamia maendeleo na usawa. Yange dokole nende viongozi ya vanji denjire kwa appreciate viongozi ambako hapa ma MCS wote, nikependa mkuje hapa. Alafu MCA wenyanga jisala shia ingoze Matia, nitaupatia daka moja moja. Lakini wale wengine mtajitambulisha jina yako nende wodi yukavanga majisala. So MCA wote kujeni hapa, na mwenyeji nitafanya kazi kawuti. Karibuni MCA wali hapa. MCA wali hapa. Kwa tumitano ili tufanye quick introduction na word na wala wengoza Matia ndio tapatia dakika moja moja ili wasalamie wananchi. Azimio
Azimio! Azimio! Barasa! Barasa ndani, sawa sawa? Usame Barasa! Barasa! Majina yangu ni Mwalimu Frank Safu na niko hapa kwa sababu ya kugombea kiti cha UMCA Ingote Matia. Tareti saa tafadhali, Barasa apate kura na mnapatia Mwalimu Safu kura. Hiyo ni maendeleo. Sema mambo! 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 Barasa! Barasa! Raila! Raila! Thank you. Nakama jasa mrembe! Mrembe de Barasa! Nise Bernard Omurunga Makoha Esume Shino Shikomaru Ward. Nase babira angama nubanja mwalevi rambu chakatare kumi paka chare 2027. Amangona ka 35% kali sefu makano ka mheshimiwa Fernandez Barasa. Mkupele Fernandez Barasa ikuna alafu ni sutu kumukonya ikasi kukurune sume ishino shikomaru wadi. Mure mno abasoto mrembe mwesi mrembe khandi sena angwa felens wafula kukurune shino shikomaru sume ya wadi kusapota anga mheshimiwa Fernandez Barasa. Mrembe chama mheshimiwa Barasa mrembe mwesi mrembe mno. Mheshimiwa Fernandez Barasa, timu hiyo yosi, nenda bandu ya Matende, mirembe mwesi. Kutulia kidogo, kutulia kidogo. Mirembe mwesi randi. Kaisi kumera wananga Jimmy Chilonje Matara, endu mwikule wa Angwano, abandu ya Matende mirembe. Abandu ya Ingote Matia mirembe. Siendi ano kulokurele mirembe cha Fernandez Barasa, no mungwa no mlai kwa kwa na ekaso kula Nairobi. Ndaba mbobi siye yangu. Sasawa. Vijana tulieni, tulieni. Lihuwa laka viri. Tulia kidogo ba. Lihuwa laka viri ni nyakwa kwa orana mna hii. Kwenyanga kupire Fernandez Barasa kura. Kuhurula ikulu ku ODM wana Raila Molo Odinga. Kupire Fernandez Barasa. Kwa mwere kata deputy governor. Deputy governor ya aruta kushama kani cha DAP. Kumolanga kwenyanga kwa isi ya mwishi miwa Fernandez Barasa kura. Nimaka madame murio sisi jimi mataranga ni mubeko ku kura. Kwa siya sisingine naye, kukole naye, Ingote Matia iti ya na? Imberi. Abandu ya Matia mire mbe? Abandu wa Ingote mire mbe? Na inji na avalami na sikha vya mwes. Apo, tuwelewane. Tuwelewane. Kama kuna wadu ambao wako hapa, wanashida, waende, sisi tuwangee mambo yetu. Mwesikia? Wadu wa sikotamu ya kuwangee hapa yuzi tahini. Kwa hivyo, Your Excellency Governor Barasa. Aya, aya, nyamaseni, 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 nyamaseni. Bandu befu, mrembe. Patieni Barasa heshima mnyamaze tu kabisa, si ndio? Mere kutu uzuri mnanisikia. Huyu ndio gava na mimi sitembe yangi na mtu mwenye ataanguka. Ukiona penye naenda, huyo ndio anapita. Huyu anaweza. Huyu ina accountant kama mimi tena kama uparanya. Hao ndio wanajua kazi, ndio? Huyu niwaambie gavana nikuambie. Hapa Matende huko Imkaya wanataka transformer. Hivi ukienda huko ukumbika wanataka transformer. Ukienda sokoni hapo mimi umesema utachenga hapo modern market, mimi nikipita na wewe mimi ndio nitakukumbusha. Na tunaendelea tu, mimi nilikuwa MCA 2013 to 2017. Na yenye nilifanya njia zenye zimefanya tumefika hapa, mimi ndio nililima zote. Mwenye hako hakuna kitu alifanya, amekaa miaka tano. Kwa hivyo ni katikati, vile ni kati mimi na huyo mwenye alikuwa. Hao wengine wakae kando, watuachie kazi tufanye, mimi na yeye tuone nani anapita. Upande wa gavana, bana befu. Kilauma na nandalini ya mkawanda assembly. Yalitha ya MCA mkawanda assembly, siyesu na hindi kwenye siwagi vice chairman wa budget ya account. Omwana uli ya, ama ngondo shika mwera angatawe. Uli ya mura yumba muno ni hindi ya account bana befu. Wekeni tu hapa na mimi siwadanganyi, mkweka hapa mko safe. Simaona mesema atapatia sisi mmoja atatoka hapa the chief officer. Simama na Fernandez mutaone wenyewe. Asante nyasa mmeto.
Haya haya vijana hoi. Wa mama hai. Waze oporio sana. Watu wanje wea ingoze matia. Nyinyi ni watu nimeona timu Azimio. Gembele ndi tanga. Mheshimiwa Amisi Muganda wore bdeba sheze ko manyire. Wore bashezi ho. Kumera ko langa na ikasi yeye ako timu Azimio. Alafu kumera mbo ifufwesi na bandu ba Azimio. Mheshimiwa wangu ko langa ikasi na yobulai. Munaru mama sheze yo sheze ya. Efwe uporyo sana. Kumera nyo bandu batoto. Sana sana mema tena. Eji mawele siya. Umeame otalo liyali sana. Yukola na ikasi. Mawele siya alitali. Uli sekretari wenyu waba toto. Yukola na ikasi mulai. Lande inyire yula tareti saa. Wanduwa anjama ingosa matia. Ikura ya president. Ambaye ni baba na mama Raila Amolo Odinga. Akiwa na Martha Karua. Enya kumulisia 100%. Wacha nione kura ya baba. Ikura ya governor. Denyamo kupere kura 100%. Wacha nione kura ya baraza. Alafu mama kaundi ya mbore mdita andeba shesio. Mamulangamu Elsa Muhanda. Mamanya. Denyire yule atareti saa. Mupere Elsa Muhanda. Tano tena. Ave women refu. Haja nione kura mama Elsi. Alafu MCA. Dakalulaka makano mwano menyuma njile MCA wani. Nyamu mbelezi MCA mlai. Ili sisi tukijia kwa kaunti. Nyamu kore ikasi na MCA wa nguvu. Unya lakuri na mapesa. Ka 20 million shillings. Izo kuwana na kupele kuhuoni. Sawa sawa. Kwa mama hoi. Vijana fire. Ema langa denyire mandu manje vos veterano manje ko verende stakeholders verende bulumun mama kulanza nabo bapanje